Una matuanji sana anafikiria ati uchwa mnazi unajiitwa unakuwa masura labda unahalawiswa mazangada sukari unaka mohoni alafu sema unaenda zonofundika lakini kamanya sore roho baba ili kueleza ile namna vravi mambuga nenda church jeri jeri alafu hone unda foundation rero na rero kutsalu huna shukuru Mlungu ambaweza kupata atumia irenye ana experience ma veteran akulangu siku za nyuma mamboga mnazi tu andahelimisha mambo manji so kitu cha kwanza nafikiri rero unaanza hulole namna vile mnazi unatengenezwa ili watu wakaweze kuenjoy katika kuunwa na kuhumira katika tamaduni zingine na zingine kabla kwenda sana unaanza huwa manyenye vingo enye ana gomanasi square unaanza na mkono wangu wa kulia mzee undambira dzinaro ndiwani ulavi na pengine ni kazi uhenda muda wani kazi ya kujema mimi njira ngome bengarunguni ni mandeje haya sawa ino kazi ya kujema unaofahamu na kwa muda hare muda wani kazi ya kujema zihenda miaka mingi kasi karibu tasoza ni majawa miaka mingi maana hangu ni mhota vivu wakati huo fikira soza ni maeni miaka mingapi uchote jema ama retire ana richa kwa mafindika genzela vingere chiri jema lakini mafindika kahala kama re se agenzi yu mtumia yu wa jema sana una makuja masani kaona unahumbira nguvu nyingi sana za mafindi lakini nafikiri akili chirenda kazi wavyo ndahambira mambo kuhusiana na mnazi ndo ya mkono wangu wa kushoto ndiwani umbariani ulavi alafu ndoendelee haya mimi ni nyuma ndo jina langu la utani sana ni hiwa baba kindi yes na kujema una dzihala muda mure sana rina soma lakini cha kusoma sababu ni jeme ni rieto na nashukuru ta vivi na isumbuka na mavindi lakini kisha sina wasiwasi na napanda vivyo sasa nafikiri leo unaanza humanya mnazi mnazi u nikala twananzadze ananzadze una mathwala anapana athwa mangwena nadzinjoy tu mnazi lakini kelewa uno mnazi ngala unanzadze mpaka udzo eti unatoka tsongere atuna zokahendedza nikala vinanzadze ho mnazi unaanza kufunga banda mradzulo unajema prepare vili mangu ningmanzo evening manzo nendera nakutsongera nakujema prepare dombolochi tochenda mona halika repare zimona kupola ndani ya ngabe unaendelea kujema bwana pato chemozula mnazi ndio fika nao bosi una mimi na ndani ya drum unolaza hata chiramko na hala wa chiramko na jema chiramko unazotsanga nyire hayo una guza na kuzira mtaji mchuze enda kaguze naye haya naanza ende prepare uzamba ndwani jira ngome a jira ngome naanza ende prepare unaanzaze yani mnazi dzunyala mwakadzana alafu naenda vanda ni twani ama nangu jamnazi ukale kale mpaka ufike bionze kuenda twani ndo manyeka leo ufika wakati kujema yani mnazi undo nyala ukale nao vivi taubrugire kwekwe tokale mnazi taomboza mabanda tochomboza mabanda vara masandi vana mbari banda riri rikalera kujemeka riri na rialo rifunge hale chiparu binigize muda siku mbiri tahu undo na vi hanza mrao nchina ini unakupula bose vivi tachamba una takafulo uchimitachifulo chenda kapareka ga unakupola ngabeni habeni kwenda vetu humbuka betoka ndo chimunje wenye to chenda unapata karibu tupana nemo mnazi umwenga chiramko ache aya ndo yakwako jirango jenwe kwa baba kindi ro kwanzi kuiwa mokiorero ni kindi haya baba kindi jira yuko wazira kuhusiana na banda lakini una masasi no mazeka umaya banda ni twani Vanda nzahere ni mkono wa urahumnazi amba tahirira robanda renya hasa raho unapanda takula dzulu ondoka lole munazi uno vidze alafu na halalubelo na visha robanda basanza kulifunga hasa pore shabebebe sifunga vya madamada kure nafunga pore ni vevevevi tari maya ufunga shoka zana haya unaanza kulikata chitswa afu bamba hule aya chibana kumba hula hayo nabinikiza na mkebe wa kimbo haya uchibinikiza ndo ka ukonzie au kukuda kudangaza aya chifika kala vitema vitefe hayo na mwaga
vitoa vitepe unangangocho na visense dizidi. Ah, nikala mna na vya namira. Na mbeni wakindi kindi ati. Sawa. Sasa rinopanda, rinopanda. Kujenye kwa jira. Rinopanda wakati rinaza kombola. Kuna wakati labda rinakariko mala sana. Yani kwa nguanji na rinjani kwele zire mtaza maji. Rinopanda ni rapod. Iranya kana ina nazi barandani. Vidanga, vitite bara. Tukabla kaiza fuka. Unalalube, unaifuka gii. Alafu unaanza kutakura mwisho. Sasa rinopanda nkala unaria timing ama ni bora tu kwenda ona ri zanza kombola tu ufunge kare ama zamino mwezi maya so labda unaweza kaniza tu nicho chidogo. Rabanda rina size ye. Rabanda ni size. Umanda manje muradzulu lakini ro rauchi ni size kare rero. Unarihala tu sana kabisa maya bana uzo fikari ri. Nanti alukamba. Unafunga to male hali chiparu bamba hulo binikize. Hauna ndira garbena kuchema. Angu kare nzi poro poro vite pete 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 pate ere. Nusutupanzi mochenu na kupula nene angabe. Unendera biku jema fiona ushikala mapanda mahao mozulu. Bito wapata tupanane mumna sungmenga. Sana kabe. Yani mapanda mahao. Takala mapanda mahao wapata chupanane mumna sungmenga. Robo mzi shira mkwache. Na zilu mkuta kwa sa chupata hao. Chisangaya shira mwazulu. Tupa kumi unapadwa mumna sungmenga. Akala minasi kama sita saba. Uno chimunji ta. Utajiri kabisa. Ah, tototo sana. Unaria tototo. Kula ya nzala untu. Anamba kula ya nzala. Yani kunda kosa yani. Kuri yani chidogo chidogo. So, kindi. Kindi ni baba. Nanza onele zire. Uwe ube kindi. Kindi. Sasa. Aya sasa kindi sawa. Nanza unaelezere namna yeye kala mnaenda. Wakati ulifunga alafu katakura mwisho nikala unaanza kutena unafunga mkebe si ndio? Shiparia. Shiparia. Unachifunga undaelezere hapo ndo kuna panda kwa mwenye zinchi pano vinachifunga. Lakini alafu unaenda chiramko alafu na ziloni. Alafu ndo katikati nikala mnaendaze. Na njipanda pale zunguko na unaendaze. Upenda rikata chidogo. Yaani unaendaze. Yaani ndo uhakishe kwamba unatendwa tena ila pako upate upate uchi. Yes. Uchipanda pale dzulu chiramuko. Uenda uka jeme. Ukaomboze. Alafu unoya mtsana kaheri. Utafika hapo hivyo kuomboza. Unakata unafunga vivyo hivyo kaheri. Haya brasi mpanza. Haya. So hundo ira chidogo. Unahenda zirabanda undarifunga alafu unahenda uzamba chiramuko ndoka jeme alafu chira kujemo ndoka hendeza alafu ndo hendeza uchipata mazuloko ndoka hendeni chiramuko unapanda ukafugule ukupule uchi unaomboza. Haya uchiaka heri uchipusavala dzulu uchifugule chipata cha kwanza unakupula uchi ngabeni alafu unakata uchimana kukata unaudzaivi kubinikiza kaheri ufunge. Haya undabandari nje kaheri zavyo kaheri ukupule ukate unakata usiyate hongo naricha. Uchilabu nkaheri, unuya kaheri raundi ya mtana kaheri. Mtana vya uchukama mtana kaheri, kupusa uchi. Mtana ine waze wakatu kwenda mtana na kupusa uchi. Kwenda kata tu. Ni kutongera. Matongera. Utitongera hasa uranyu umumo kukuomboza, unufungira mmo himo. Uchifungira mmo himo ziloni hasa. Undo nda kukuomboza ziloni. Uka jeme. Masu jeme kaheri wala ziloni unaomboza. Chopusa waze wike. Bengi kwenye nika dramu na uka mmo himo. Uchika mmo himo alafu. Unawe unafurika unachemuka uchemuka chira uchifika mara time gasa sita ubadilika achemuka ra size kwambuka zuluka heri uraone hiwa uchi ufu ni uchi ufu ni au chilalo ni chilalo ira hukara kara chilalo aso ra hundo ni muzo ta uchipa mtu mtaza kuzamba wakamba ah hemu ni mura ura uchi kwa jana ira chilalo na mura chilalo chama hanza witsi kutukando na mbao bisanyirwe chinda witsi mura witsi umongo. Mimi kindi. Ina vitu kwa mtumia mbaya sana. Sasa mzee Jira. Usiku watu anatongera pia kwa sababu nasikira atana jimachiramko alafu mtana anatongera alafu jironi. Usiku watu anatongera pia. Usiku kutongera bwana henza ngwe lakini nchiramko na mtana anatongera na zilonu na jemalwa zulo basi. Ala temu yo siku yo. Bila kala nwe mwenye ujamba amna sangu kutongera no siku. Bwenda kwenda mwenyewe lakini si lazima ramu. Ila nchiramko mtana anatongera ziloni na jemalwa zulo basi no halo chungu unawikato. Nkala kena tofauti sana na ira ya mtana. Bara mtana uchitongera bara hundo haru unazidi kubwa nguvu roche. Ziloni chenda kwa pate munji. Kuna wakati
pengine una kazi fulani uenda hangani labda ama uenda watu wengine vengala wana shughuli zola ni masaga kujema na ndani wakati kujema na wakati kutongera ni kala mnaenda aje ili muhakishe kwamba kazi kaiba nangika abwe baratu chikala uenda shughulini na jema mapema kama saa 8 una jema pesipiga saa 10 mwenga umala uenda shughulini urawa zilona vika hivyo machero mnataka kuzo jeme mtsano tsongere zero nu jeme kahere na halo chiona yuka chirango mchuse achizo na tsara dramu ye ne nendo na hala pesa na je kala ni utwa skumbiri udzuka kola kala utwa skumbiri udzuka una kabizi mia unito sera mnazi wangu paka siku yangu paka nidze unawala zikuza za kubere mwenye mnazi yangu achigoenda hiyo basi mtu na uchimkabizo mnazi basi na ina maya nendera kujama lakini mwenye kapo Nika na sikira pia kala kuna atu simaya ni mkono wa mtu, kuna anjina na mikono mizo, kuna minazi yenye, sima unapata mnazi, mtu na jema minazi kumi lakini o mnazi mwenga inawamini sana. Nika lai ganenda zikomu. Ura mnazi unatege meyavyo mguvu, ura mnazi vyorivyo. Unaza kujua mnazi kumi uwe, lakini kwa la mwenga nomba uzidaya uosu, unomba uzo chikaribu robo nzima na jitu. O mnazi mwenga. Lakala hiyo sibeke na jitu, buona jema kamuna. Mano jena mnazi ura kona ni perekweche Elaka mnazi unoshi Bona jema chwee munja mbawe Mna jema chwee munja mnazi umenga tu Mna kuta zina dramu iratu Haya sawa Kuna wakati ndo ya kwa bekindikindi Ndiyemo kiyo yu lakini ni maneno tu manji Na kuzenda yu narira baba Kuna wakati mjini kala Mwanzo kala kuna kazi umenga ngumu ni kazi ya kujia Munda pata mnazi ni mri alafu kuzanya mvula Mnazi mjini yani uhivino Shogo Sasa kala kuzanya mvula nikala ino kazi mnechapazi ama mnatareza kukauke panza Ya vio kuchinya mvula vio ndoni unahamiru wa mnachapa kazi la Manzo wada taratibu sudi ya kuambato na mayataba uchuru wenye nao Taratibu tu utakuko Hata kazi fresh kaya mvula inanya Asa naundo uka kazi harini mwudu ufasa unagurika Kaduna heru sabwe kuchifutana mvula Ndwa sabwe unatatizika unaba umbe paka zwarombole Au mvula itane kumatika turike Ndwa niwende Lagi vaka diri mvula inanya Beso ndo na jema takuna wasiwasi ndo kazi endelevyo haya yes ndo akwajira uno mnazi undafuba tu mara mbili mara tano nikaona mikalabi na labi kuna iratu abeza vivi mula kujemani mnapiga uti wenu kuna watu banjine venye uno mnazi naumika kuumika mnazi kuhusu pengine Oh, chiba sebo mnazi wenye. Hapa niche gomba mnazi yani namaanisha ngo uchi yani. Oh, uchi. Uchi unahomika kila watu utamahangani unaenda mikindani harusini unaguswa kwenda kwenda tu uchi unanewa kila watu uchi. Yani chirabai tucha kunwa tu. Kuna watu wenye kuna shughuli fulani za chirabai ambazo nkala zinahumi babo bila mnazi babo be kuzatengeza chitu. Harusini uchi unahenzekana sana na hangaini uchi unahenzekana sana. Atu harusini anahumira uchi kwenda. Anahumira uchi kwenda kwenda na harusini besa na kabisa. Watu wao sasa ni watu wenye shughuli paka ukale wapo uchi nunanewa sana kabisa uchi mnazi na henzwa ushinda uchi wose wa kwenda pangwa na sukari au rasi uchi lakini wewe benu kwa mnazi unazienda wenyo kuna wakati serikali mokio bekirichanisha na huya kuna wakati here atwa nambati wa uchi una madhara usema uchi una twani hebu neno mweka kusana na Niger kwamba mnazi na madhara kurichindora uchi yona jito Uchi wa mnazi kuna madhara kwa sababu wewe ngare unajijita wenye unazilunga wenye kwa sababu uchi je mtu matandania chupa unaona unachemuka na bosi kaba moho na kozikoni na kuna chemuka uchi wa mnazi usawa sawa kabisa kwa sababu kwamba uchi wa mnazi unazitunza wenye takala una mifusi cha ndo mfusi ndo bala yenye kukunze sababu kwamba wenye kakawenzi uchafu ndani taburanza sasa na mazigamunyu mazigamunyu toka kwa gami koko mifusi mo ndani chapa kaone ni boswa lwangwani bidza hari uchwa mnazi ni mudzo kala khoduru kwa sababu tuna uchwa mnazi chamwe kala unabadilika mwili ati unakala chikindikindi za vimi mwanya uchwa mnazi uchunwa unakala fresh uchwa mnazi khoduru kwa sababu kwamba unyona dhuru mchu ya kwenda jitwa kwa sababu ndahala wiso ufundike cho jite changa Sacha changa na ura uchiramu ya kuhila kulanze ndo ina bananga sisi kukuravai na unauza upamba unawachitega mea tahamu ya kuria kuna kala na hayu kusabia kupamba Haidza nza kurira yu Sasa mze jira Nafikiri na swali mwenka ambaro
Nanzo ni jibu na yuwa kurea yuna nitatiza sana. Heri hanza ngombe kusifaida za mnazi. Mnazi una faida nyingi sana. Anjana humira makumbi, anjana humira makumbi kujitira, anjana humira anahumira, anjana hanza kubagenazi tu, anjana hanza ajeme. Lakini ukumbukire pia uchijema, inamanisho mnazi kuhunda kubagenazi. Ama simanja makalava na mapanda manji ine, mapanda manji nika ganarichwa kwa sabi ya nazi. Alafu na je, faida ya mnazi na faida ya nazi, ni vio yenye mnazi yani uchi. Wa mnazi na faida uriche mnazi tu mjenda kwamba ona jema unabananga mnazi hebu naanze gombe kusirira basi baba babo banazi mnazi mjengma na mnazi ambao kwa jengma yo sira umjengma tena unaweza kwenda pesa kulala nzala ndio ambao una nazi tu kare mnazi mala miezi mia ondoka kwaga basi unaweza kulala nzala lakini mnazi mjengma kulala nzala kabisa manusha enda vyose unakubaga unakubaga kila siku na jema maserezo chi ndarinda nazi tazife erumyezi miha hundo kubage nazi hasa barano yawa nazi na wakujengma tafauti kabisa yuwa mnazi wa ujengmao hii kara vina pata pesa kila siku wapo elewa mnazi kubage nazi unamala miezi miha hundo kubage uchikubaga sanzuriri paka kumezi miezi miha hundo gefika hiri hasa unalanzala miezi miha mzima kupata jitu labda kalona minji nakalona minji wami nazi undakubaga maa nazi elifu mbiri tahu basi bana ndama yona pelera kwiga tapaka ufika wakati no era kala mna zere mizani mhandao unashindwa ni aje mae haya mtototo uno bekindikindi uno mnazi wakati ujengma unazo kala siku inga vindo uniweke na uchikala siku nyingi kala mna ndadze mno mwaga na mna usafirishaje yani unahala muda wani kwa sababu kila chungacho chinando kwa expiry date yani kala ni baada ya wiki mwenga chisira nguvu chinatsubiwa una uchije uchiwa mnazi umbe kwa expire sezona mucha mnazi kusipaya beni unajitwa piwa janga uchiwa mnazi uchijema uchenza kare kuna mwanyo unano kare vanyo unakona kuna matatizo uchama unayeka unamachero chilalo pian sawa alafu kala uziwika kala redu kakuka kwa za halwa unaweka vivyo kala ndiramri tele uchevyo tele usi ufutifuja usutengishe machero chila moko achiza auta asanza kaheri pia kavinotu unahala ufu na ufu una robo ya kugu ya ufu na robo ya ufu wasenga ya bangwenga afuna utahere da kahere tahu unahala robo ya witi unakupula babo hivo salala ukula chinanda mwanangu kala muzo uchwa mnazi jikala kakakuza here siku tahu ne aso urahu pia uchere muzo sababu kwa udramra tele uchere muzo na ukakanda urahu kwa kuzambola atuwa kamba na hala osi hasa umanyima tanganyi varahu sababu nda hala kurahu robo mwenga ya ufu na ufu urahu wa zuzi na ufu umu njine tanganyi ya mwenga alafu unavula katika urahu ubizanya mara tahu robo tahu zizo vula here chupane uzoposo zike kanda alafu na hala chupane za witi unakupila murahu haya uriche sasa uingare unayeyana ugurane unachemuka ukala muzo wakunweka uchizidi wabu kaka wiki aya sawrahu namanya musi wakala hupeni pase na hata kafyoke hapana sawrahu ndo kala kujitika changa aya ndo kwa animayo kujita unajitwa aya ungu hasa umbewa changa kubarangi katika miaka mihahu toka mala miaka 20 sha changa be hivyo hata ana mimina tu hata anaenda tu bae kwani changa china jitwa na wiswa mani mnazi kuna arahu tamaza wiswa akuko uchwa mnazi kutangwa na wiswa kutangwa na tuwosi mwakari peke yake unajitwa changa na changa ya mnazi beni mbizo kushinda hiyo ya wiswa fiti kabisa so mtungi ambao koza kutwa ujengmarero na koza jitwa peini ujitwa chila mkuna hala siku inga bindo uambe kwezo kapa mtu wa kena fioka koza kutwa kabisa ungo hingo uchumala wiki koza halwa au rao hasa kaheru si bizanye bati hamazi unakala umujema wakwamba uchingo kunda banangika unaguza bana kuombola watu ile kasherehe kidogo baada ya harusi biko ngwa kale unaanza uda uchi unobizanya na hala kukurobo kuno tsanganya fiti just atoto na tata kuhiko na kumba vano be kama mje wala bino haya sawa mimi na Chris na swali kaili pengine kala mtu ina rakbanjezera kusana uchi wa mnazi na mva nafasi daka mwanga uchi wa mnazi ni muzo uchi wa mnazi muzo kuna matatizo kuna makosa kwa sababu unaronganya tu
na ranwa kwamba unaanwa kwa sababu ya kwamba niende fujo bila akili yako bako lakini onda zamba mwenye ndani niende vivi ni mimi na sana lakini chama sikwama wasasi wose atuna timagira tu tototo sana kila watu niende zemino yanu chenda vito kala ni mtamu yani utamu kae mzadzula sana kuna noramwisho sasa ana ramwisho abo rauchwa mnazi kona kombe kombe na mtu ama kona jambo rose tansuwa kale rujwa mnazi uchini wa ikili yomwenye ndio ambayo ndakwara uchikale mtu ambaye unayuga yuga uchini wata mahangani unaminywa kila siku lakini tuwa mnazi kona kona na mtu kona kona na mtu kapsa unanmo tototo uchi mwoto uchi na imbani kwa zilaze tupakacha unalala kuchama chiru haya ndakwa kumna zi mkwa jeme lakini anjini achini wa wanaza makonde asala za makonde na msatwazo.